wageni. Nimeipa jina la changamoto zinazowakabili wanafunzi wa vyuo na namna gani ya kuzikabili. Msemaji mmoja aliwahi kusema kwamba ni akili sana kujifunza kutokana na makosa yako, lakini ni busara kujifunza kutokana na makosa ya watu wengine. Akapitia for 2 years, kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza, yapo ambayo tayari nilikosea. Natamani sisi ambao ni wageni tusije kufanya makosa kama yale ambayo nilikosea mimi, lakini pia vipo vitu ambavyo nilipatia, natamani pia kujifunza kutokana na hiyo. Kwa hiyo niombe utulivu wenu, niombe masikio yenu kwenye notebook aandike, na mimi hiki ambacho nitakisema kitakuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa kuna kitu kinaitwa university and success tolerance. Nataka kuelezea hii concept kwa ufupi wake. Chuo ni kama kiwanda kile ambacho huwa kinatakiwa kuzalisha aina ya watu kama wawili. Wapo watu ambao kutokana na maisha yao ya chuo, hata kabla hawajamaliza maisha yao ya chuo, huwa wanafurahi sana kwa sababu chuo kinakuwa kinawapa fursa ya vile ambavyo walikuwa wanatarajia kuvipata. Wako katika sisi ambao hata mwaka wa pili, wengine mwaka wa tatu, tayari watakuwa wameshapata kazi hata kabla ya kumaliza masomo yao. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba chuo kinaweza kuwa ni sehemu ambayo itakutengenezea mafanikio yako ya kesho, lakini wakati huo huo chuo kinaweza kikakufanya ukalipitia maisha yako yote kwa nini ulikuja chuo. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe kuibuka kuwa mshindi katika maisha haya ya chuo? Hiki ndio ambacho nitakwenda kuelezea. Nitajaribu kuhakikisha baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili sisi kama wanafunzi na namna gani ya kuzikabili. Atakayeweza kumaster vizuri hizi changamoto na namna gani ya kuzikabili, ni matumaini yangu makubwa sana kwamba anaenda kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa ni washindi baada ya kumaliza chuo. Sasa kuna kama vitu vitatu hivi ambavyo ni vya msingi sana ambavyo inabidi tuvifahamu. Ambapo hivi vitu vitatu ambavyo ni vya msingi sana ndivyo ambavyo ninaweza nikasema ni determinant factors. Ni vitu vitatu ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kuibuka kama washindi baada ya maisha yetu. Na kitu cha kwanza ni attitude ambao kwa Kiswahili ni mtizamo au mtazamo wako. Msemaji mmoja mwanafalsafa aliwahi kusema, if you want to change anything in this world, first you have to change your mindset, your attitude. Ya kwamba kama unatamani kubadilisha kitu chochote katika maisha yako, cha kwanza anza kubadilisha mtazamo wako. Na yuko mwingine akasema, your attitude will determine your altitude. Yaani wapi unataka ufike au wapi utafika itategemea sana unafahamu nini katika mindset yako. Una mtazamo gani kuhusiana na kitu kile? Kwa hiyo leo natamani tu-share. Watu wengi tunakuja chuoni, lakini kwa bahati mbaya wapo ambao wanakuja chuoni na hawajui exactly ni kitu gani ambacho kiliwaleta chuo. Na hapa ndipo tunaanza kuzungumzia swala la mtazamo. Ni rahisi sana leo kuuliza kwa nini uko chuo, ukasema mimi nimekuja kuchukua degree kama watu wengi wanasema, au mimi nimekuja kuchukua certificate. But being in college is more than taking your degree. Kuwa hapa katika taasisi ni zaidi ya kuchukua degree au certificate au diploma. Na ni kwa nini ninasema hivi? Elimu ya juu hii ambayo tumesoma university, maana yake ni kwamba ni universal education. Maana yake ni kwamba unapotoka hapo umesoma HR, umesoma labor, umesoma social work, matarajio ni kwamba unapoenda nje ya taasisi, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, uweze kufit, uweze kuexecute kile ambacho umekisoma ukiwa ndani ya taasisi. Je, hebu jitathmini, wewe unapokuja hapa chuoni ukamaliza masomo yako, utaweza kwenda kudeliver hicho ambacho umejifunza ndani ya chuo sehemu yoyote ile duniani? Kama unakuja na mtazamo ya kwamba kuwa chuoni ni just kuja kuchukua degree na kuondoka, maana yake ni kwamba kuwa chuoni ni zaidi tu ya kuchukua hiyo degree. Being in college is a level of maturity. Kuna vitu vingi sana ambavyo unapomaliza maisha ya chuo unapaswa kuwa navyo. Moja, unapaswa kuwa umekomaa spiritually, academically, even in the way that you are interacting. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo una expect wewe kama mwanafunzi unapomaliza hapa katika taasisi huo umekuwa nayo zaidi ya ile GPA. Kwa hiyo kuanzia leo, hebu tuanze kubadilisha mitazamo yetu kuhusiana na maisha ya chuo. Fikiri kwamba kuwa chuoni sio kuja kuchukua degree,
au si kuja tu kwa sababu ni utaratibu wa kawaida kwa maisha, kwamba utakuja chuoni, utasoma, utaondoka. Amini ya kwamba kuja chuoni ni pamoja na kumatua spiritually, uje kwenye harakati za hizi za dini, ufahamu dini yako, ufahamiane na watu, ujue financial education, ujue na skills nyingine nyingi sana ambazo zinapatikana chuoni. Hilo ni suala la kwanza. Lakini cha pili ambacho kitakufanya uondoke chuoni ukiwa mwanafunzi bora na ambaye utafurahia sana maisha yako ya chuo, kuna kitu kinaitwa values. Values ni kanuni za kimaisha ambazo zitakuongoza wewe ufanye nini, usifanye nini, kitu gani ambacho ni sahihi kwako kukifanya na kitu gani ambacho si sahihi kwako kukifanya, kitu gani ukifanye kama ni kipaumbele na kitu gani usikifanye kuwa ni kipaumbele. Sasa kama unaishi bila values, kama unaishi bila miongozo yako binafsi, una hatari kubwa sana ya kuwa ni miongoni mwa wale ambao watapitia baada ya maisha yao ya chuo. Sasa swali la msingi la kujiuliza hapa, you have your personal values. Yeah, wewe una vitu ambavyo unasema mimi vinaniongoza. Yuko mtu ambaye anakuja chuoni anasema mimi miongoni mwa vitu ambavyo kwangu vitakuwa ni priority, vitakuwa ni value, ni masuala yangu ya dini. Ikifika muda wa swala, I'll go to prayer. Ikifika muda wa darasani, nitakwenda darasani. Ikifika muda wa kufanya so and so and so, anafanya. Ukiishi bila values, ukiishi bila principles, ukiishi bila kanuni ambazo zitakuongoza, unaweza kufanya kitu chochote, lakini utakufanya kuto kupata kile ambacho unatarajia kupata ukifika hapo chuoni. Kwa hiyo niombe leo assignment. Hebu kila mtu leo atakapoondoka hapa akaandike, these are my values. Kwa sababu hiyo itakuwa ni miongozo yako. Utakapokuwa na miongozo yako itakusaidia. Akija mtu akwambia bwana twende kari yako, naambia hapana, kwa ratiba yangu inaingia darasani. Ukikwambia twende club leo, kuna basi, naambia hapana. Katika miongozo yangu ndio niongoza hasa Muslim, sipasi kwenda club. Sisi tunaelewana? Hello. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ni knowledge, maarifa. Maarifa gani ambayo unahitaji kuwa nayo ili uondoke chuoni ukiwa bora zaidi? Wote ni mashahidi kwamba leo tupo katika ushindani mkubwa sana wa soko la ajira, si ndio? Ya, tunasikia huko jamani kazi hakuna, ukimaliza mjiajiri wenyewe. Ni sahihi kabisa. Lakini je, unafahamu nini kuhusiana na maisha ya chuo? Ndio maana tunaandaa masterclass kama hizi, ili walau kuja kufahamishana mawili matatu kuhusiana na maisha ya chuo. Mwanzo nilisema kuwa chuoni ni zaidi tu kuchukua degree. Sasa kama ni zaidi ya kuchukua degree, ni vitu gani vya ziada ambavyo unapaswa kuwa navyo unapokuwa chuoni? Moja, ili uwe mwanafunzi ambaye sio wa kawaida, kwa sababu huko duniani, huko nje, dunia haihitaji wanafunzi wa kawaida. As Muslim, we need to be extraordinary. Tunatakiwa tuwe zaidi ya wale wanafunzi wa kawaida ili kwenye ushindani huo wa soko la ajira to fit. Maana yake ni kwamba we must be well equipped with some extra skills ambazo kesho na kesho kutwa tunapokwenda nje kwenye ushindani wa soko la ajira tuweze kufit na tuweze kuperform with excellence. Sasa hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima uvifanye ili kujiongezea maarifa na kukua chuoni. Cha kwanza, jiwekee mkakati wa kujifunza kila siku. Yaani katika kile ambacho unatamani ukifanye baada ya maisha yako ya chuo, hautaweza kufanya with excellence kama hauwekezi muda wako katika kile kitu. Basi weka mpango wako kujifunza kila siku, whether ni kwa kusikiliza, whether ni kwa kusoma vitabu au kwa namna nyingine. Bahati nzuri zaidi ni kwamba hapa chuoni tunazo clubs mbalimbali ambazo tunafundisha vitu vingi sana when it comes to extracurricular activities. Tunazo club kama Restless, tuna UNC, tuna club nyingi sana za charity, social club na nyinginezo. Sasa kama utaweza kuingia kwenye zile club na kuparticipate fully, mimi naamini kwamba unaweza kutoka mwanafunzi wa kawaida na hapa naomba nikutolee mfano wangu mwenyewe. Nimekuwa nikijitolea kwa club za Umoja wa Mataifa huko mwaka wangu wa 7 kama sio wa 8. Mara yangu ya kwanza kujiunga kwenye activity hizi za club ambao ilikuwa ni mwaka 2013 nilikuwa form 1, na leo ni mshindani wawili tofauti kabisa. Ni mtu ambaye naweza kwenda nikapeleka proposal zangu sehemu nikazifanya. Lakini huo uwezo haukuja tu hivi hivi, ni kwa sababu niliingia kwenye hizi activities. Leo nimehudumu katika jumuiya takriban mwaka mmoja. Jumuiya ilinipa nafasi ya kwenda kukutana na mabalozi mbalimbali hapa nchini. The way unapenda kukutana na wale watu, unapata exposure, unapata network. Lakini kwenda kuongea nao na kuwa na mafanikio katika hayo ambayo unaenda kuyazungumza ni kutokana na skills ambazo tunazipata humu na kwa katika taasisi. Huwa inasikitisha sana tunapokuwa uongozi wa jumuiya, watu wengi hawataki kama mimi sasa. Sitaki kuongoza jumuiya ya kuwa wanafunzi. Lakini ukipewa amana kwenye uongozi wa serikali wa wanafunzi, uona kwa wafanya. You rush. Lakini pia huku kuna mambo mengi. Mimi leo najivunia, kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza
wakati nilipokuwa nikihudumu kama katibu wa jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu. Sasa uwezo huu wa ziada ambao unahitajika kuwa nao, ikiwemo hizi skills, leadership skills, negotiation skills, public speaking skills kama hiki ambacho ninakifanya, hutokipata ukiwa unajifungia darasani. Ni lazima uchangamane, ni lazima uwe una get involved kwenye vitu kama hivi, ili uwe na huo uwezo. Sasa haiwezekani mimi nikiwa na kampuni yangu nimekuja tu, what skills do you have? Una tu GPA 4.5, lakini what other skills do you have? You got nothing. Lakini unakuja mtu mwingine, he's competent when it comes to leadership, anafanya mambo. When it comes to mambo ya negotiation, anafanya mambo. When it comes to mambo ya project writing, yuko vizuri. Hamwezi mkawa sawa. Sasa haya maarifa ya msingi yanapatikana hapa hapa chuo. Ni wewe leo kupata uamuzi, kujua unaingia kwenye kitu gani ili kujiongezea maarifa. Sisi tunaelewana? Sasa baada ya kutoa hizo things tatu au hivyo vitu vitatu ambavyo vitatusaidia sisi kufikia katika malengo yetu, naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye changamoto. Na hapa nitaelezea kama changamoto tatu tu kwa ajili ya changamoto ya kwanza ambayo inawakabili wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. The first challenge is lack of personal vision. Ni kukosa maono binafsi. Watu wengi sana hawana maono. Yaani ukimwambia mtu kwa nini uko chuo, kama ambavyo nilianza kusema katika maelezo yangu ya awali, hawajui kwa nini uko chuo. Sasa leo, kama unataka uwe na success baada ya maisha yako ya chuo, ni lazima kuanzia leo unapokuwa ni first year student, hata kama ulichelewa kujua you are second year student, ni lazima ujiwekee maono binafsi. Unataka ufanye nini baada ya maisha yako ya chuo? Kuna mtu leo ananisikitisha, rafiki yangu mmoja alikuwa na mahojiano hapo kwenye kuomba, akapangiwa mtihani. Hajui mtihani unahusu nini, hajui mtihani anafanya kazi gani, lakini kwa sababu tu amepangwa akasema na mimi naenda kusoma mtihani. That's not right. Kwa nini uende ukasome kitu ambacho hujui unasomea nini? Unataka ufanye nini baadaye? Kuna vision, na msemaji mmoja alisema without vision people perish. Maana yake ni kwamba kama huna maono utapotea. Kwa ni lazima uwe na maono. Because if one will have no vision, then everywhere will be like this. If you don't know where you are going, everywhere will be like this. And kama hujui ambako unakwenda, kila sehemu wewe utaona umefika. Kama hujui mbele kuelekea mfano. Mipango ya HR 20. Mipango business administration 20. Have your vision. Hebu anza kuanzia leo kujitazama. Ndani ya miaka mitano kuanzia leo, unataka unafanya nini? Unataka jamii kutambua wewe kama nani? Kama huna mpango, na huo kwa sababu hapa kuna vitu viwili watu wako kwenye kuna swala ambalo ni matamanio na vision. These are two different things. Matamanio kila mtu anayo, natamani nikimaliza niwe fulani, natamani nikimaliza nifanye kitu fulani. Lakini vision, any vision must be written. Hiyo wewe kuna sehemu yoyote umeandika kusema kwamba baada ya miaka yangu mitatu stawi, nataka niwe mtu wa aina hii. Kama hujaandika, you don't have vision and probably you're going to get lost. Kwa kuanzia leo pia, go down, write your vision. Sema, baada ya miaka mitatu, baada ya miaka minne nikimaliza ustawi, nataka kuwa ni mtu wa aina fulani. Na ukiwa na vision, hautafanya kila kitu, utakuwa umepangilia mambo yako kama ambavyo unatakiwa kuendelea kuelekeza katika mambo yanayofuata chini. Kwa kitu cha kwanza ni ku set vision, ni kuwa na maono. Na kwenye ku set vision, napa kitu kimoja cha msingi nisisahau. Unapo set maono yako, lazima ujaribu ku relate na kile ambacho unakisoma. Wewe haiwezekani unataka uwe daktari, si ndio? Alafu unasoma Institute of Social Work. Utafikia malengo yako? Haiwezekani. Kwa hakikisha kwamba unapokwenda ku set malengo yako na kile ambacho unakisoma vina relate. Kama havi relate, this very early ni bora ufanye maamuzi ya busara kwenda kama ni kubadilisha faculty au kuhamia katika kile kitu ambacho unataka kufanya. Wanafunzi wengi kwa sababu wameambiwa kwamba huko nje ushindani wa soko la ajira ni mkubwa na hakuna kazi, huwa wanasema hivi: mimi nasoma zangu tu bwana, nikimaliza nitafungua biashara yangu. Sasa kama wewe ukimaliza baada ya kusoma unachotaka ni kufungua biashara, kwa nini usianzishe sasa hivi hiyo biashara yako? What are you waiting? Kwa sababu kwenye kusoma hupewi pesa huku. Kusema kwamba hata nitakuwa ninasoma, serikali itakuwa inalipa pesa ambayo baada ya miaka mitatu nitakuwa na milioni 20 kufanya biashara. Kwa nini usianze kufanya hiyo biashara yako sasa hivi? Maana yake hapa ni nini? Maana yake ni kwamba hakikisha kile ambacho unataka kukifanya baada ya miaka mitatu, baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitano kutoka sasa hivi, ndicho ambacho unakiwekezea nguvu zako, unakiwekezea pesa zako na unakuwa hapa katika sisi. Hello. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni lack of personal vision. Challenge number 2.
Challenge number two is time management. Time management. Kama ambavyo leo tumeona, sisi wenyewe ni mashahidi. Tumeambiwa ratiba itaanza saa 2, lakini mpaka sasa hivi kuna watu hawajaja na wengine watakuja hapa saa 5. Yaani hatuthamini muda wetu. Na tunapokuwa chuoni, bahati mbaya zaidi watu wengi huwa tunajisahaulisha ya kwamba unapokuwa chuoni hatima yako, maisha yako yanaendelea kama kawaida. Yaani hakuna ambacho kinabakia. Yaani unapokuwa chuoni kila kitu kinaendelea. Umri unazidi kwenda, kama ni majukumu yanazidi kwenda. Unazidi kuwa na majukumu. Sasa unapokuwa chuoni lazima ubadilishe mentality yako kuhusiana na time management. Kuna watu wanafikiri kwamba wakiwa chuoni they have to spend time. That's not right. Unapokuwa chuoni unapaswa invest in your time. Na hapa naomba niongee kitu na pia tujitolea sample. Sawa. Na wala sisemi hivi kwa kujivuna. Say this kwa ajili ya kuinspire nyinyi. Nilijaribu kufanya utafiti mdogo kujua kwamba je, wanafunzi wanaokuwa wanapata academic performance nzuri, wanaokuwa na matokeo mazuri sana katika taasisi za kielimu, ni kitu gani ambacho wanakifanya ambacho ni common kwa wote? Na kwenye utafiti wangu ulikuwa nimejiingiza na mimi mwenyewe, niligundua kwamba both of them wana personal study skill. Watu wote wana ratiba yao kusomea kila siku, ukiachana na ile ratiba ya masomo darasani. Sasa nianze kuwauliza, je, kati yetu ni nani ambaye ana ratiba yake binafsi ya kusomea? Sababu unapokuja chuo unaambiwa chuo ni bata, usiende unasomaji kama kwa advance, unasomaji kama kwa level. That's not right. Kama kweli leo unataka uwe na matokeo mazuri, ni lazima ujiwekee ratiba yako ya kusoma kila siku. Mtafiti mmoja kutoka chuo cha Harvard University anaitwa Boss Gardner aliwahi kusema, unapofundishwa concept mpya darasani ukakaa kwa muda wa masaa 72 hujaribiwa ile concept, hujasoma kila ambacho umefundishwa, wewe na yule ambaye kuingia darasani hamna tofauti, yaani wote sawa bila. Sijui tunaelewana. Kwa kuanzia leo niwekee ratiba, unapotoka chuoni have even 30 minutes review kila ambacho umekisoma. Unapo review kila ambacho umekisoma, una uwezo wa kuretain up to 80% kila ambacho umekisoma. Kwa hiyo kama kuna ratiba ya kujisomea, uko katika hatari kubwa sana ya kuja kuwa na burden, kuwa na mzigo mkubwa kipindi kinachopalikana katika mitihani na probably kutofanya vizuri. Tunaelewana? Kwa ni muhimu sana ratiba, kwa ratiba. Lakini vile vile tunapokuwa chuoni kuna vitu ambavyo vinatupotezea sana, na hivi naomba nikitaje ili kuanzia leo tuwe alert, tuwe makini navyo ili tusiingie katika kundi la watu ambao watakuja kujutia maisha yao ya chuo kwa sababu walipoteza muda. Cha kwanza, unnecessary social gathering. Tunapokuwa katika wiki za mwanzo au miezi ya mwanzo tunapokuwa chuo, especially first years, kuna vitu vingi utasikia, kuna bash, sijui kuna kitu gani, vilikuwa vitu vingi ambao vingine havina msingi. Msemaji mmoja leo kusema, you don't have a right to entertain yourself until you have achieved that. Ya kwamba huna haki ya kujiburudisha kama hujaweka chochote kwenye maisha yako. Achieve something first, then go entertain yourself. Sasa unakuja hapa chuo tangu leo kuna bash, sijui leo kuna kitu gani. Hivyo vitu vyote wewe unaweza kucount kama vinakupotezea muda, lakini kiukweli ni kwamba hivi vitu vinakupotezea sana muda na utakuja kujuta sana pale ambapo unakuwa kwa hii school. That's number one. Number two, vitu ambavyo vinapotezea sana watu muda: social media, Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok. Hivi vinakupotezea sana muda bila kujua. Mtafiti mmoja aliwahi kusema kwamba miaka 40 kutoka leo, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatumia smartphone zao masaa 3 hadi 5 kwa siku, kuingia kwenye Instagram, kuingia WhatsApp, kuangalia umbea na vitu vingine, miaka 40 kutoka sasa umepoteza takriban miaka 5 kwenye social media. Kwa maana kwa uwezo wa kazi, yaani miaka 5 wewe huko duniani ulikuwa una chat, ulikuwa WhatsApp. Kwa hiyo we must be very careful, we must be extra careful na simu zetu. Sikatazi mimi kutumia social network. Wapo watu ambao kwenye social media huko huko, hakika masaa 2 he makes money, hakika masaa 3 she makes money. Sasa wewe ambaye unatumia social media yako, unatumia social network zako, alafu badala za kutengenezea kitu, badala za kuongezea maarifa, badala za kutengenezea channels za kutengeneza pesa, unapoteza muda. Ndani ya miaka 40 ijayo ndio mambo hatari kubwa sana. Kwa hiyo ni kwa kutumia vibaya social media yako. Lakini cha tatu ambacho nimeshakizungumzia ni lako personal schedule. Una ratiba kama mambo yanayokuja yako. Lakini cha nne ni lack of development plan. Yaani hapa mpango wa kukua. Uona mimi kila
utafanya sana upoteze muda. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida hapa chuoni unaweza kuwa na kipindi saa moja, si ndio? Saa moja mpaka saa tano. Probably inaweza kutokea mwalimu hajaje. Akasema mimi leo nipata dharura, si. Sasa ile saa moja hadi saa tano, wangapi wao tutampango? Sema kama bana mimi ikitokea tu emergency yoyote, mwalimu haje darasani, ina moja lazima nifanye. Ina mbili ambazo naenda kufanya. Ila watu wengi utasikia kwenye Facebook, wanaenda wakaa pale waisha ya bure wanatumia. Sijui twende kali yako, wewe ndio unaona kama kali yako. That's not right. That's not the right utilization of time. Huo muda ambao wewe unapenda kuita passive time au dead time, kwamba huo muda tayari ulipangiwa kufanya kitu fulani, lakini umeshindwa kufanya kile ambacho uliintend kufanya. Fanya vile vitu ambavyo vitakuongezea. Hapa nataka nitoe mfano. Kule darasani kwetu kuna rafiki yangu mmoja na ni impressed sana. Tulikuwa tunasoma somo moja linaitwa social work and legal system. Kwenye hili somo tunasoma sera mbalimbali na sheria za mtoto, sheria ya ndoa, sera za watu wenye maalum ndoa. Yule jamaa ilikuwa ikifika mwalimu tu anasema labda kwa mfano grounds for divorce. Yaani vitu gani ambavyo vinaweza kufanya mtu apate talaka au talaka inatolewa vipi? Yule jamaa anaonyesha tu mkono anamwambia section number 44 subsection 2A. Unajua kama msema sana. Mbona anajua hivi vitu wakati wote nimeanza naye sawa? Baadaye nilipokuja kumuuliza sababu si rafiki yangu akasema mimi nipate ile combo time, nipate ile free time. Mimi always najaribu kusoma walau section moja ya hii sheria. Mpaka mtu wakati tunamaliza ule mwaka wa pili ile sheria ya mtoto wote. Leo natamani kuwa mbunge. Uweze kwenda kuwa mbunge tu hata sheria za nchi kuzijui, katiba huijui na kwa bahati mbaya mtu hawezi kufundishwa darasani. Invest time, ule muda wako ambao unapata extra. Kwa nini usisome hiyo katiba ya nchi? Kwa nini usisome Qur'ani? Kwa nini usisome vitabu ambavyo vitakuongezea maarifa? Kwa nini usiangalie videos, inspirational talks ambazo zitakufanya wewe kuwa tofauti? Kwa hiyo kama kuna mpango wewe unatumia vizuri hizi dead times zako, una hatari kubwa sana baada ya maisha ya chuo kubali mkono wa Mungu. That was challenge number 2. Challenge number 3, friendship influence. Friendship influence. Yaani, na huu ni utafiti kabisa uliwahi kufanya. Na kama sikosea ukiwa ulifanywa na Harvard University. Mtafiti huyu alibaini ya kwamba mafanikio yako wewe, yawe ni ya kitaaluma, yawe ni ya kifedha, au yoyote ambayo wewe unaita ni mafanikio, hayatotofautiana sana na watu watano hadi sita ambao huwa una spend most of your day time with. Yaani wewe watu watano hadi sita ambao huwa unatumia muda mwingi zaidi nao, hautowahi kupata mafanikio yoyote, yawe ni ya kitaaluma, yawe ni ya kifedha, yawe ni yoyote ambayo itatofautiana sana na hayo. Na hapa sisi wote tumesoma ni mashahidi, tuanze ku review. Yaani wewe katika wale marafiki zako kidaki ndani wale, ni wapi ambao matokeo yenu yakitoka GPA huwa tofautiana sana? Hakuna, utakuta huyo labda 3.5, 3.6, 3.7. Wote mko average. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba kuwa na marafiki ambao siku zote watakufanya wewe ufikirie pale zaidi ya pale ambapo wewe unafikiria. Ukiwa na marafiki ambao siku zote wanafikiria vitu vya chini chini, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Na upo msemo mmoja wa Kiingereza unasemaje? Very common. Show me your friends, I tell you who you are. Wala wakati mwingine mwalimu ampati shida sana kujua wewe ni aina gani ya mwanafunzi. Akuzungua rafiki yako ni nani? Ni bwana fulani. So, it's very important to choose friend. Kuna kitu tunajifunzaga darasani, siamini ni ukweli wake, tunasoma ile inaitwa humanistic theory. Inasema kwamba mtu anaweza kuwa vile anataka kuwa regardless ana associate na nani. Kwa siamini kama hiyo theory ni kweli. Ndio maana naamini ule msemo unasema kwamba ukiwa na marafiki zako sita wavuta bangi, wa saba ujue ni wewe. That has an influence. That has an influence. Kwa hiyo tunapo choose friends, let's be very careful. Tujue tunachagua aina gani ya marafiki, kwa sababu wanachangia sana katika mafanikio yetu. Na sijui kama tunaelewa. Lakini kingine cha kuongezea hapa, wapo aina ya marafiki ambao yani kuanzia leo unatakiwa kuachana nao kabisa moja kwa moja kama kweli uko serious na mambo yako ya shule. Aina ya kwanza marafiki, those friends who always expose you into bad habits. Yani kuna marafiki zako umetoka kwenu, you are very good person. Una swali, unafanya kila kitu kizuri. Hata moja kwa moja swali nini, acha ushamba. Fanya mambo yetu haya. This and this. Aina hawa ya watu ambao wana expose into bad habits. Kama uko serious na maisha yako kuanzia leo. Aina ya kwanza. Aina ya pili ya marafiki ambao ushuhudi. Kati kuanzia leo ni aina ya marafiki ambao wanakukatisha tamaa kuhusiana na mambo ya kusoma. Kuna mtu anakuambia wewe unasoma sana, unasoma umetumwa na kijiji. Hicho ndio kilichokuleta hapa, si ndio? Ukikutana na rafiki ambaye anakuambia unasoma sana,
kila saa uko library huko. Unafanya nini? Au ni aina marafiki ambao from today onwards unachana nao. Na aina ya tatu marafiki, ndio marafiki ambao ni parasite. Anyone ni wanyonyaji, wewe pia kufanyika chochote na wao. Na wao sifa yao kubwa pia huwa ni watu kukuletea matatizo au wakukupumzikia, wanakupotezea muda. Yaani wewe ukiwapo let's say una kitu chako. Kwa mfano let's say ni wachukua wanafunzi ambao ni kwa kwanza, wameanza kuwa beneficiaries wa bodi ya mkopo. Boom le kishatoka wenyewe ndio wanaanza kufaa. Ukiishiwa hana bali na wewe. Tayari wamejikataa, wanaendelea na mambo yao. Hao ni aina marafiki ambao wanakuwa. Lakini kingine hata kwenye Qur'an kama sikosei sura ya Furqan aya ya 28 mpaka 29. Mwenyezi Mungu anasema hiyo siku ya kiyama tutajuta kwa nini tuliamua kuwafanya kina fulani wawe marafiki zetu, si ndio? Kwa hiyo kuna kila haja ya to choose wisely friendship. Na mimi huwa kuna kitu najifunza nafanya inaitwa friendship audit. Najua sio kitu common, watu wengi hawafanyi. Kama vile ambavyo mtaalamu wa mawasiliano huwa anafanya mahesabu ya kila mwisho wa mwaka anakagua. Na mimi vile vile na utaratibu wangu nafanya friendship audit. Kila baada ya kipindi fulani naangalia kuna hawa aina marafiki hivi hawa wamenisaidia nini? Wame add nini kwenye maisha yangu? Na kujua kwamba kuna ambao hawaja add anything. Nasema hasa hawa lakini nipunguze muda kwao. Alafu nagundua kuna aina nyingine ya marafiki ambao nilikuwa nawahitaji sana ili nifike pale ambapo ninahitaji kufika, lakini situmii muda vizuri sana na wao. Nasema sasa kuanzia leo hawa itabidi niongeze muda kwa nao. Yaani kwa sababu tukitoka darasani naenda kwenye mambo yangu, lakini nimegundua na vitu fulani vya msingi vinanisaidia kuanzia hiyo siku. Nilikuwa natumia huu msemo wa Kiswahili, naanza kuwa chawa sasa. Na mimi nafanya nawafuata, sio chawa kwa maana hiyo. Hayo maisha yangu yanakuwa kama nakuwa associated nao zaidi. Alafu pia vile vile nagundua kuna aina fulani ya marafiki ambao sina. Yaani kwenye saiko yangu kwa nataka kufuta sehemu fulani. Kwani na mambo fulani kusana na biashara, lakini katika marafiki zangu hakuna anayefanya biashara. Kwa nagundua kwamba kuna aina ya marafiki ambao sina na watafuta. Let's learn how to apply friendship audit. Tuwe tuna tabia ya kukagua na aina gani ya marafiki tunao, aina gani ambao hatuna, aina gani ya marafiki ambao tuongezee muda, aina gani ya marafiki ambao tupunguze muda nao. Sisi tunaelewana? Yeah.